Yes. Buko sawa. Buko salama, sindio? Watu ya magazeti, watu ya radio, watu ya TV, wale wote ambao wananitazama kwa gazeti, ni sawa. Mimi niko. Na mnajua sasa, huyu ni baba yao. Na baba yao, mnajua kitu ya kwanza, huko Nairobi kuliharibika. Na kama mjuavyo, Kanairo governor ni mjambo. Nani mimi. Hiyo maneno inafai kuwe na muna hiyo. Na munajua huko vile kulienda, yule rafiki yangu alihaguru. Na siyo vibaya, alihaguru nitupata nafasi. Mnisiju kama unajua hiyo. Na sasa munajua bimi. Bimi nimeamua kukua mtu ya Nairobi kabisa. Kwa sababu hile wakati mulinikataa, mimi niliamua kukuja hapa kwa jirani yenu. Hapa bahari inaitwa Kiambu. Kiambu tukakosana. Manake mimi siyo wa huko. Oh, disawa. Kiambu tu walinikataa. Na tukasema kwa sababu sasa hiyo wamekataa, sisi tutarudi Nairobi. Kwa sababu mimi mnajua mimi ni mtu ya Embakasi. Nimekuwa Embakasi. Nikafanya Embakasi miaka karibu 20 na kitu. Nikaenda Kibera, nikaenda wapi na wapi. Huko ndio mimi nimekuwa kabisa. Na Nairobi ni yangu kwa sababu oh, yeye na Kabete yuko karibu na Nairobi. Unajua hii maneno ni kudidi. Na gumbi ni jambo sio bwekse. Tunacholea bwekse kabisa. Sasa tukasema na muda hii. Nairobi vile tutafanya, hii mnajua mumekuwa mkisubuana sana na soko, sijui ya bara awasaidi, sijui bara afanye nini, wajeni niwaambie. Mimi kama ni mambo ya Nairobi liver. Hiyo tube, I got you. I got you. Mnajua, sasa kama ni mambo ya Nairobi liver, sijui mnasema sijui ya tinichamu sana, sijui imefanya nini. Hiyo kwanza Nairobi liver, tunataka tuichukue, tuipeleke Indian Ocean kwanza. Tuioje vizuri, alafu tuilete. Hiyo ndio kazi tunataka kufanya Nairobi. Kama ni mambo ya kaju, kila kaju tunataka kumpatia buduki. Badala ya kuwe mtu ya kiboko, tunampatia buduki. Yes, kwa sababu sasa unajua makaju wanataka kitu ina boga. Hapo sasa tuwatoe zidikazo, tuwapeleke kwa KDF. Hiyo ndio kitu tunataka. Kama ni mambo ya matatu sijui umekuwa mkisema sijui ya matatu zimekuwa mingi sana Nairobi, hiyo mambo tunatoa. Hata kama ni matatu inaleta shida, tunaweza ifanye kuwe mabili ama mamoja. Sio inaweza? Sio ina. Hiyo ni kitu very impossible. Unajua, I know if you don't understand. Is kwa sababu sasa tukiendelea na muna hiyo, kama ni mambo ya mahoka. Mahoka hao wanauzaga sweet biscuit majibadidi na ko. Hao sasa tutakuwa nao. Kama ni hoka wale wanauza kamizi, tunaweka tomboya. Kama ni hoka wale wanauza hizi inaitwa nini? Hizi za wasijana tunawaeka ludhuri. Kama ni wale wanauza sijui biscuit na nini, tutawaeka hapo rodatigara. Alafu sasa wale wa Dufon Pararo, tutawategedezea ka Dufon Pararo pale archives. Unajua hapo sio ni vizuri. Sipupiga makofi sasa unajua. Hiyo ndio. Na tumesema Kanairo governor ni mjambo. Sisi hatuondoki. Sisi tuko salama kabisa. Na kwa sababu ya hiyo sasa vile kunaenda, tutaungana pamoja. Hata tumeanza kuongea na hawa menemes. Na Maroe huyu, in fact, she's my area. Yeye ni mtu anaelewa zaidi. Huyu ni security yangu. Huyu ndio ananivuzaga hii mambo ya kumwokili. Hiyo mambo ya kumwokili na kumwok na madagora. Na mashashoro hizo zote. Hiyo ni yeye ananifuza. Sasa lakini muta suspect me I'll be there. Na nitasimama na tutasaidiana sana. Kwa sababu unajua honestly speaking baba yao. Ndio mtu peke yake anawezana na Nairobi. Kama ni mambo ya mawe tutarusha. Kama ni nini tutafanya. Sinafuna hiyo. Kwa sababu sisi wote hapa ni mastona. Nani ajui kurusha mawe. Sio hapa nyinyi wote ni mwafuza. Yes. Hawa wengine sasa hawa sijui wao waje watakuja sijui watasema watasimama. Hao hilo ni punda. Mimi ndio farasi peke yake. Sijui wanasema sijui ati iko kidarani hawa wanasimama hawa. Kinafita, kinawili. Hao wakisimama hao tutajua vile tutafanya na wao. Kwa sababu waezi bishana na baba yao. Waadiwezi, sinamuna hiyo. Anyway, ni sawa sawa, honestly speaking, ziziare, na amuta ni hagona tena, hata masende tatumeogea na wawu. Na ule deputy ni itashagua. Na wewe ni ya wagu ukue wewe ni my suspect. Uwabia ya kwamba, mimi sitaki deputy ataniagusha. Sitaki deputy tutasuguana na ye. Sinamuna hiyo, baba yao diyo kitu. Ama namuna gani?
na tutaanza kampeni yetu officially, nitawapatia tujue ni namna gani. Na hii kitu tushashinda. Hata BBC hawa, BBC hawa wanafaa watu tutakaze tukua washindi mara moja. Sio sio ati ni kitu ati tunafaa tubishane na watu. Si namna hiyo. Otherwise kuna kitu nimewacha. Tuko chojo. Tupatane kwa debe. Tupatane kwa debe. Otherwise kazi ni safi sana, tutakuwa gumi ni bweksi. Yes, hiyo jambo. Yes, wakimuo kile na mashoshora na badora na mazidi kadairo governor ni mimi na ni mujamo ni mimi, si unaona niko peke yangu. Yes, na hiyo ndio babu tunataka. Otherwise kweli na mchana mwema, bili sina chai. ni sawa. Yes, tuwe nini. Yes, ama kuna mtu alikuwa na kitu ya kusema. Oh, hiyo iko chochote.